Kwa majina naitwa Maurice Ndego na mimi ni dereva na huyu mwenye hii gari yenye imegongwa ni dereva wetu tunafanyaga na yeye na asubuhi alipoamka akienda kazini hiyo load ilimpata akiwa kwa stage akiwa izile kwa ile shughuli yake ya kubeba abiria na ilikuja ikaanguka alafu ndo ikawapata penye walikuweko lakini imeweza kumuua na hata imeua bado dereva mwingine mwenzetu lakini huyo hakuwa ndani huyo alikuwa amekojea gari nyingine alirushiwa hii Dolet. Na hata trailer ilikuwa inaenda Dolet. So trailer ilikuwa speed sana. So after hapo kwa roundabout sasa ilikuja ikaanguka ikipiga kona hapo. So ilikuwa inabeba kienda Dolet. Ilikuwa inabeba ikiwa ikienda Dolet. Alikuwa by that time alikuwa sio driver wewe alikuwa msoma. Dereva alikuwa ndani. Conductor ni alikuwa nje sasa. Ilikuwa kwa stage gari ilikuwa kwa stage. Ilifanyika saa ngapi hivi na pengine call kwa sababu tumeona kila ajali ni hizi matrela ambazo ilifanyika around 5:30 hapo 5:50 hapo nyinyi kama tayari pengine mwito kilio kwa serikali kutokana na hizi ajali zote zinafanyika hapa ni trela ndio hii na sababisha sisi kitu ya kwanza tuweza ambia serikali wanaweza tuangalia kwa hizi side zetu za Eldoret kukona yani kukona accident mingi sana na mingi zinaletwa na trela ikikupata inamaliza kila mtu. So wanaweza angalia hata kama watazitengenezea barabara. Zikuwe zikipita yake kando na sisi tunapita sisi kando. Juu zinaua watu wengi sana. Kwa marito jita kwa mwali sidekwa. Na nidi dereva matatu. No yu ino yuhuthi tuha turutaka na kewira. Tuthia na ke mono wild doleti. Na rushini okirani okiririo tamutuko guthie wira o haria kiambiria stage ya tobagiria ya mbere gukuwa thie ho turere ne mukorire mwena aigerite gari stage na hu ni ho okire ru turere no yoka igiuka kuhura kona hau tondu yuma hienye ine nene muno yoka ru nigetha yare kia container ru ni okorire gari no itu ni na yahota kuraga bene hotire kuraga dereva witu na dereva ungi uma hau kando na acia ngima momiro hanini kitu kia mbere tungira munene wa watho ni aturorere barabara ino tondu ina ikuni cingihite muno cia matini cingihite muno cia turera tondu turera nicio cira cost accident nyingi muno nicio cira koro o kindu giothe no turera turera ni kila kindu accident yothe gikika turera cira koro nicio cira koro cigi cost kindu kiu gikike kindu kia mbere tungira thirikari ni turorere turera ici cia barabara yacio ni rundu nigetha tukinyanyihe ikuni cingihire muno ikuo